At the Kenya-Uganda border in Malaba, a heavy traffic snarl-up has been a common sight here. Drivers crossing into Uganda and vice versa have been spending most of their time stranded in traffic waiting for COVID-19 test results. Na sisi madereva tunasumbuliwa kwa sababu ya corona. Karatasi tunapima upande wa Kenya. Ukifika kule upande wa Uganda anasema hiyo karatasi ime expire ama hawaitaki, hawaitambui. Kama ni barua inasemekana dereva anatembea bila barua analeta utundu kwa barabara, barua ndio hizi tuko nazo. Kila mmoja sote ni madereva na sote sheria tunafuata. Decrying the number of coronavirus tests, the truckers who are crossing to Uganda, Rwanda, and DRC say they are subjected to more than four tests before they get to their final destination. Hata kama una barua ita expire siku tatu ijazo, inamalizika hapa. Na pia hawaitaki Uganda, ukienda kwambia pima tena Uganda. Sasa shida, hata tuelewi. Tunapelekwa hivi, tunapelekwa hivi. Mara wanatushika, mara unapima Kenya una corona, ukifika Uganda una corona. Hata tuelewi. While taking the mandatory COVID-19 tests has not been a big issue to truckers who have been complying, the delays in returning the results, they say, has been frustrating. The truckers now threatening to park their lorries until their grievances are addressed. Nataka kuambia hii kitu ya corona, ikikuwa kama ni shida ya madereva, tunaomba government ifunge border, corona ikiisha tutaanza kazi. What is more agonizing for the long-distance truck driver is the refusal by Ugandan authorities to recognize COVID-free certificates issued by Kenyan authorities. It is not the first time the challenge is being witnessed at the Malaba border. Truckers now calling on government to move with speed to address the crisis and clear the backlog that is affecting the transport corridor.